Yep, yep, yep. Hapa nimekutana na mtumishi wa Mungu, minister wa muda mrefu na sasa hivi ni mchungaji. Shalom. Shalom, John. Pastor. Yes, wengi wanakufahamu kama Bombi Johnson. Kwa sasa hivi ni mchungaji? Na uko chini ya kanisa gani? Faith Victory. Okay. Yeah. Yes. Nimefurahi kukuona hapa leo. Nashukuru mimi pia. Unajisikiaje kuwepo hapa na unatamani kupokea nini ama kujifunza nini kutokea kwa vijana ambao unawafahamu muda mrefu na wamekuwa wakifanya hii kazi kwa siku nyingi, wakifanya live mbalimbali, lakini wewe leo umekuwa mmoja kati ya wageni maalum ambao wamealikwa? Kwanza nimejisikia vizuri sababu nasema kwamba nilikuwa Bombi Johnson na sasa hivi Pastor Bombi. Kwamba nilikuwa mwimbaji lakini sasa hivi ninachunga, lakini bado ni mwimbaji. Na nimemiss sana being on the stage. Okay. Na nilipopata mwaliko huu nikasema siwezi kumiss, lazima nije. Nije nibarikiwe, lakini pia time to learn. Lazima nijifunze. Yes. Kwa vijana wapya ambao wana Mungu anawatumia na talent zinaongezeka. Naamini kwamba kuna kitu ambacho pia na mimi naweza nikapokea. Amen. Kwa hiyo ndo matarajio yangu siku ya leo. Mungu akubariki sana kufika pamoja hapa. Na nini ushauri kwa wale vijana ambao wanatamani waimbe, wanatamani wafanye vitu vikubwa, wanatamani waje wao wafanye kitu kama hiki, labda wana nini ambao ushauri? Mimi watie moyo. Jambo la kwanza ni kwamba penye nia pana njia. Jambo la kwanza ni nia kwanza. Ukishakuwa na nia, alafu jifunze. Kujifunza pia ambatana na watu wanaofanya. Kwa maana matukio kama haya, kama una maono ya kuja kufanya live recording au labda kuanza kurekodi na kuja kuwa mtumishi mkubwa, basi anza kulink up, kuwa na ukaribu au kujifunza kwa wale ambao wamekutangulia. Kwa hiyo kuwa na ukaribu nao, kuna vitu utaanza kupokea na kujua kwamba kumbe nikitaka kufanya nitapita hapa na pita hapa, nafanya hivi nafanya hivi. Hiyo ndio naweza nikatia moyo kwamba wasikate tamaa, wachukue. Mungu akubariki sana pastor. Nafurahi sana kuongea na wewe. Natumaini uko ndani tutamsifu na kumwabudu Mungu. Kabisa. Na uwepo wa Mungu utakuwa ajabu sana. Kabisa. God bless you. God bless you. Endelea kujoin pamoja na sisi Faith Victory Radio. Unaweza ukasubscribe, like, lakini pia unaweza ukaendelea kucomment. This is your host Dorcas Charles Makoba.